Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Mifumo yetu ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua hasa katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi kuelekea kusini mwa nchi yetu. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika mkoa wa Mara pamoja na Simiyu kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, ngurumo zaidi kwa maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Geita, Kagera, mkoa wa Kigoma, Tabora pamoja na Katavi kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo zaidi kwa maeneo machache. Katika mkoa wa Rukwa, Mbeya, Songwe, mkoa wa Iringa, Njombe pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua kwa maeneo machache. Maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache. Maeneo salia ya ukanda wote wa pwani, nyanda za juu, kaskazini mashariki, kanda ya kati pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Kwa kesho mpenzi mtazamaji, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo zaidi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya nyanda za juu, kaskazini mashariki, kanda ya kati, maeneo ya mkoa wa Morogoro na ukanda wote wa pwani, kwa siku ya kesho mpenzi mtazamaji, kunatarajiwa mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, mpenzi mtazamaji, hatuna ziada, tunakutakia usiku mwema.